de inmunidad, gusta mal y tomaco, y funeria de cu, o madique, y funeria que dedica no. Como mose, da tu matua, maco honoca, o tu lire, a ver de guía. Namora ni a la uru, na mi limo, na mi tego, na siojo, o tu catire. Tenen a tener. Tenen a tener. Dako na igera wajiru, duka tanago boya haku mwede nyo mwede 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 niru tamari ito maki fukundi yake kuvafa maalika fukundi yake lidika no gai oye fafa ne waku tamugu damu ene tekira gozambia mwede maki meia maki madere otaira otolega kuri 51 ya leti ya mwede ni rutaira ni ito mwede ito maki lege mwede ni ifukundi yake kumadeke fukundi yake lidika no jo mana kumada isi jehova omo lidika no muigureza amuzi igu ke muru ira no muhota nile kumono gosi nishiyaku gai Kuwadili wakuna kwa muru kwa jesu dahi wanadepikia. Pasta kuja umuinue lakini esimame hapo. Mito nani? Wadudu wako mwadhani jesu. Dokabele yako. Kumumuli. Nimiri. Utamalito mako. Ifukunili ya giku. Dakila mehia mako. Wadike malito mako. Ifukunili ya kilidikano. Namura niya na uru. Nikatila dena. Ligia kutura wako. Kutu katagila. Toniaga y otura gatena tene da kuna igera meri dugatana gobea kumude nyo mude ruta mari toma ke fukuni yake koga ibale na mwe ili toma de ke fukuni yake ili kano ne aturi te ile ni tuma da makina maru na ko inyele leka ko bana ko nyoro rio na kumude nyo mude ne toma toma ko tuga tira jova e te kira ga yu tu kumu igona kumu igwira za gai ne ayo no ka kuda maki ga yu ala na mwe yo matio matu ama na na matu amwa na lile reke ga yu tu me kira hinya mude nyo mude na ke ile ni tuma ko tolera Tengo que ir a casa, no tengo que nada, tan amado no hay otro. Me quiero poner aquí la limonada que como amores. Me dio para el mujer la moda ni. Para mañana no es una mujer. No me da para nada de vivir. ¿Quién hemos dicho? A tu lado a cuál es una de mi. Amo digo como quiera saber moda ni. Amo quiera de que no moda más. Ay, vos tú que te la tal en la madena. De ir a ver tu área de eso, da joya de te quiero. Amén, amén. ¿Me tonan? Carolina, ¿sabes mi mamá cómo es eso? Nakuja mbele zako, mimi Caroline, nimekiri nimeokoka. Toa majina zangu katika kitabu ya hukumu, uiandike katika kitabu ya uzima wa milele. Tenganishe na mashida, kujihakiwa, kukataliwa, roho yote ilikuwa inanifuata ya kifamilia. Na kuanzia leo, nimekiri na mdomo yangu, nimeokoka, na wewe unisaidie. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi Caroline mbele zako sasa na dakika hii Jehova jile nikiomba utoe majina zako katika kitabu ya hukumu Jehova uiandike upya katika kitabu ya uzima wa milele. Mwadhani msaidie ukakadri na mapenzi yako, tenganishe na maroho na giza na hata vita Jehova, muondolee roho mskini ndani yake Jehova, muondolee madhabahu yote ya giza ndani ya familia. Msaidie na usimame na yeye. Kila maroho na kila giza iondoke, apate kuona mkono wako. Baba, na katika jina la Yesu naomba niamini. Semane, semane, amen. Me quiero salir de camisa. Siku ya leo nimeokoka. Na nitakuwa nikikuja na nitaishi milele na milele. Amen. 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 Amen.